Who are you? What are you? Jaja. Oh, I am one. You need it. Oh, you need it. You are Simba. Oh, I need it. You need it. Jaja, Simba. God. Oh, you would want. Oh, Corotia. Oh, you would want. Oh, Corotia. Come on, you need to move about. Come here, so that today. Oh, my God, I want to know the idea. Hey, what happened to that day? Oh, Corotti. Aliwa. Asaya aliwa. Oh. Jaja. Hey, how are you? Jaja. Yakwetu na abadage de weru. Kugala kutuka. Ah, Jaja sina passport. Ngongo je akungongo nsi. Ari. Omuyani. Oh, aye. Mama mwana kwa sude wale wakulu. Ajaba yangu. Soko je. Unamsaje tamaa yako kwa sisi ndani na kwa sababu sasa. Soko je. Iliwa simani. Ajaba yangu. Kwa kijacha. Bali wangu wewe. Bade nonya ba basi. Alafu. Eh. Jambo kone kunze sisa sose wongo. Ah nonya ba customer. Jaja mboni yeboniye nyamba janda we yemwe mezi kigeda mwena simutuse pavimo sicha mukoze samulira kuulize kati nzise wano bangambye gwakola atenga nakola be ku Facebook mali abadde ikala ikisozi funa nenga bajaja lwati simukebera ko ku TikTok olwasenga bashe yalinga video zo ne manyokola jaja kula kujja wano owange bashe yalanza muli akata maganya tugoenda kuyenda muzo kuma ze oyagala mukaka mukaka Jaja. Sirochi ji eliandi bali achi ngofu yoke ngofu eri kustabu jaja yao oh ino ya mama ah siya jaja lila mkabia ambata mwami ya mama kwa upakaja upakaja yamu msadaki jaja ya mama ya mama zani yao kaka yachi ndeja kiongola kati munaye munwanyi nayo ngala kutukisa baba ya kalomu kaka baba simo baba kutakuta kwa wote baba ya kugera na tili kwa mungu ewaka ewaka ndeja nayo ngala kutukisa baba ngere ewaka sikulango hivi ya mungu tena mkubwa ya kuongera na yeye sikulaba ngosa ya kutenya baba wewe waka baba sekeri sa mungu mata ikiriza yeye waka Ajiriro, tangizi wa kuongera na mtu yeye. Ajaje tumwenda tisobola, kubanga mpaka so rusuli kwa mwako kuende bila bidi moyo bidi. Mzee azikunga. Kwa hiyo, na hiyo. Nakula banyima. Ajaje mnywaji. Ajaje. Fadesa.
Sabula.
Taze okwato mukologo nga okwanjula embaga amazali wa baby shower kuhinjira nebirala bingi nkwanjula Glosh TV bakafulubo kuba ebifana nyino kwata video eranga wandi taze okulanga wamu ne Glosh TV kuba kunamba esimu eno noti musanvu tano noti asatu muemu abiri chinana musatu tweyunire oleme kwejusa.